MiniTalk Trending. Star wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platinum dizeni kama kaweza kuvunja ukime hivi na kuweza kujibu madongo ambayo amekuwa akihusishwa nayo kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa wasanii wenzake, hususan Alikiba. Kipindi hichi bana amekuwa akimpiga madongo na kumwambia kwamba aache kukopi, kwa sababu amekuwa na skendo hizo mkali. Diamond Platinum amekuwa akisema hivyo, so Alikiba kwenye mitandao yake ya kijamii amekuwa akimpiga madongo ya kwamba aibu mziki wa Bongo Flava kuweza kuhusishwa kwamba wasanii wanakopi na vitu vingine kama hivyo hapo. So kupita katika account yake ya Instagram, mkali Diamond Platinum post ambayo kaweza kuiposti pale, lakini sasa hivi ukitembelea katika ukurasa wake ni kwamba ameshaifuta, lakini kupitia MiniTalk hapa tumeinyaka. Diamond bana ameandika kwamba nipo angani tu Toronto, Canada, nasikia huko duniani kila nyumba, club, chochoro na kona ya mtandao gumzo ni enjoy. Hayo mengine ni acheni mie. Ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemuingia, maana wakifanya wengine utasikia majinius wana akili wamesample, tukifanya si tumekopi. Wangekuwa waumiza vichwa kweli, wangeimba mangaka, lizombe au ligunjumu, ngoma na miziki ya kwetu. Mbona wameenda kudandia Amapiano tena za kuandikiwa? Nye mwisho kama meza kusonya hapa, kama vile ambavyo unajionea hapo. Na kwenye hii caption yake ina mafumbo, lakini moja kwa moja hii kaweza kumlenga mkali Alikiba, na hapa mwishoni kaweza kumwambia kwamba kama wangekuwa waumiza vichwa kweli wangeimba miziki ya kwetu. Hapa ameza kuimension mangaka, lizombe au lingunjumu, kama vile ambavyo kaweza kuandika hapo, na kuandika kwamba mbona wameenda kudandia Amapiano. Na tukumbuke track ya sumu ya mkali Alikiba ni Amapiano, na mwisho kaweza kuongezea hapo tena za kuandikiwa, inatajwa track ya sumu kaweza kuiandika mkali Mario mwanzo mwisho. Alikiba ameimba tu yeye kwa zile za chini kwa chini ambazo zipo. So Diamond kaamua kujibu bana mapigo kama vile ambavyo unajionea hapo. So maoni yako yapoje wewe ambaye kwa sasa hivi unafuatilia MiniTalk? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk hapa hapa kwenye social network zote. Tunapatikana kama MiniTalkTZ. Mimi naitwa Ludo, na sign out for now. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia account yetu ya Instagram, MiniTalkTZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk. Just do it.